Pendekezo lake ni kubadilisha mhula wa rais na kuwa mmoja tu wa miaka saba badala ya ilivyo sasa, ambapo rais anaweza kuhudumu kwa mihula miwili ya miaka mitano kila mmoja. Rais kulingana na Kamket, akiwa asiwe na mamlaka ya uendeshaji serikali, majukumu yatakayotekelezwa na waziri mkuu ambaye atakuwa ni kiongozi wa chama au mrengo wa bunge wengi bungeni. But interior coordination and everything else is done by the prime minister, and the appointment of state officers, everything is done by the prime minister. Actually, the president is hands off in this bill. Mswada wa Kamket ukinuia kurejesha uteuzi wa mawaziri kuwa kwa baadhi ya wabunge badala ya sasa ambapo mawaziri hawana viti vya kisiasa. Mapendekezo ya Kamket ambaye ni mbunge wa chama cha KANU kutoka kaunti ya Baringo yakitengwa na chama cha Jubilee. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale anasema mswada wa Kamket ni kama wa mbunge yote yule na sio wazo la Jubilee, na kwamba wabunge wataujadili wakati ukifika. Kamati ya bunge kuhusu bajeti kijiandaa kumhoji Kamket hapo kesho. It can only proceed again if the budget and appropriations committee gives the go ahead to proceed on the basis of the financial implications. Chama cha ODM kupitia katibu wake mkuu mpya Edwin Sifuna kikiudadisi mswada, lakini kukubaliana na azma ya kubadili usimamizi wa serikali. You do know that as a party we have had a leaning towards reorganization of the executive in the country. This is something that has been expressed even by the top leadership of a party. But we as a party, I am not aware of a position that has been taken with regards to that particular bill. Ili kuidhinisha mabadiliko hayo ya kikatiba, lazima kura ya maamuzi iandaliwe. Sam Getuko, Citizen, Nipashe.